hapo tulifanikiwa kuliona batiki la fundi Michael likiwa limevaliwa limenawiri kabisa. Karibu mshiriki wetu. Nimekuja Bongo StarSearch kwa sababu nimeona ni shirika ambalo lina support vipaji. Nampenda Yesu, hana mpinzani. Nampenda Yesu, hana mpinzani. Kuzimu anajua, hana mpinzani. Mapepo yanajua, hana mpinzani. Nampenda Yesu, hana mpinzani. Kila kona, hana mpinzani. Ikuru anajua, hana mpinzani. Ndio maana malaisi kabla ya kufanya kitu chochote lazima dua kwanza. Nampenda Yesu, hana mpinzani. Kila sehemu, hana mpinzani. Nampenda tena Yesu. Aya basi. Bila alibila. Pastor. Na. Nenda na Yesu. Asante sana. Asante. Asante sana, umependeza. Kwa sababu kiufupi mimi siufahamu muziki. Lakini wao wanaufahamu muziki. Kwa hiyo mtu anayeufahamu muziki anakuelekeza hapa muziki hujaimba sahihi. Lakini kwa wewe unaweza ukaona hapa naimba ni sahihi, nafanya vizuri. Lakini kwa ile anayeufahamu atasema hapa hamna. Kwa hiyo ukiwa huna akili nzuri unaweza ukaona kama amempendelea mtu au amekuonea, lakini kwa sababu hujafahamu muziki. Ila yule ameufahamu, ndio maana amesema muziki unaoimba bado. Wako sawa. Wako sawa. Basi bwana awe nawe. Amen.